Kwa namna moja ama nyingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya Jumatano ya leo ambayo ametujalia kwa neema yake na kwa huruma zake na kwa upendo wake mwingi alionao juu ya maisha yetu. Kwa sababu kama ni kuishi kwetu, si kwa kuwa tulifanya mazuri sana mbele za Mungu ambayo huenda yamekuwa sababu ya uhai wetu, uzima wetu, ama sisi kuwa hivi. Lakini kwa sababu Mungu anaona tofauti na vile ambavyo tunaweza tukawa tunaona, ameona vema tuwepo siku ya leo tena. Si katika uwezo wetu, si katika nguvu zetu, ila ni katika uwezo wa yeye ambaye alituumba. Kwa sababu ni kweli muda mwingine pale ambapo mtu anakuwa anaendelea vizuri, kidogo vitu vya kusema si namshukuru Mungu mara nyingi inakuwa vigumu sana. Lakini pale ambapo tunakuwa tumepona kutoka kwenye hatari za wazi kabisa, tunakuwa tunaona kwamba nadhani kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu. Lakini nasemaga mara kadhaa kwenye maeneo yote ambayo naweza nikanasema kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa bahati mbaya. Lakini kila jambo ama kila tendo ambalo Mungu analifanya kwetu, analifanya kwa ajili ya malengo fulani alionayo juu ya maisha yetu. Si kwa faida yake, lakini kwa faida yetu, ili katika kuishi kwetu tusipate hasara kwa tendo lote jema ambalo tunaweza tukawa tunalifanya. Ndio maana hata mwenyewe alifanya, amesema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Anasema nikuongozaye kwenye njia ikupasayo kuendea. Na maeneo fulani anasema kwamba mawazo yangu yapo juu sana kuliko mawazo yenu. Na anasema kwamba mawazo alionayo ni mawazo mema ya kutupa tumaini letu katika siku zetu za mwisho, katika siku zijazo, katika wakati ujao. Kama nilivyosema kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha ya mtu ambacho anakifanya kwa bahati mbaya. Kwamba kama ni uzima, kama ni uhai tulionao, kuna kitu ama kuna jambo ambalo angetaka kwamba lifanyike ama litokee kwa maisha yetu, litokee kwa kuishi kwetu. Natoaga mfano huu mara kadhaa ama mara nyingi sana, kwamba ikitokea mtu amekushonea nguo nyeupe kabisa, na sika na kwamba amekuazimisha ama ameshakopesha, amekushonea, amekupa kama zawadi, alafu hiyo nguo nyeupe akakuona mahali fulani unaitumia kubebea mkaa, ama unabebea zaidi, ama unafanya kazi yote ambayo huenda inafanya kwamba ile nguo isikae katika hali ya ubora ambayo ilionayo. Ni kwamba atakapokuona umebeba, una matumizi mabaya juu ya kile kitu ambacho amekupa ama amekupatia ama amekupa kama zawadi, yule mtu kwanza atavunjika moyo juu ya kuendelea kutenda jambo lile tena na tena. Atavunjika moyo, hatapata tena hamasa ya kusema kwamba akufanyie tena, akusaidie tena. Kwa nini atapata tena hamasa ya kusaidia tena na tena? Ni kwa sababu ya matumizi mabaya juu ya kile kidogo alichokusaidia ama alichokupatia. Sasa ni kwamba ndivyo ambavyo inakuwa hivyo kwa Mungu, kwamba wengi wetu uzima tulionao ama kuishi kwetu tuliko nako, ni vema tujue kwamba kuna ndugu zetu ambao huenda tulikuwa nao wiki hii mpaka leo Jumatano, huenda kuna baadhi yao wanaumwa, wana changamoto, wana maumivu hapa na pale, na wengine walikufa, wengine walipata na mabaya hapa na pale. Lakini si kana kwamba wote ambao walipatwa na yale mabaya kwamba walikuwa na dhambi sana kuliko mimi na wewe, lakini ni kwamba wakajikuta wapo pale, wameshafikia kwenye hatua ile ilionayo. Ni kwamba kama nimekaa hivi
kuna watu ambao hawana uwezo wa kukaa kama hivi. Kama ni kusimama, kuna watu ambao hawana uwezo wa kusimama. Wako kwenye hali ngumu, wako kwenye maumivu makubwa kwenye maisha yao. Lakini pamoja na hayo, Mungu ameona vema tuwepo mimi na wewe. Ameona vema tuishi tena. Kwa nini Mungu ametuacha hai? Hasa ndio ule mfano wa nguo, kwamba ni ile mtu amesha kuzawadia nguo nyeupe, unaanza kuitumia vibaya. Ndivyo hivyo wengi wetu tulivyo hata kwa Mungu, ya kwamba uhai tulionao, uzima tulionao ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Lakini ile zawadi ya uhai tulionao ama uzima tulionao bado hatujaweza kuitumia kwa namna ambayo ilipaswa ama tulitakiwa kuitumia. Na vivyo hivyo kwa namna moja nyingine, kwa sababu ya matumizi mabaya juu ya kile ambacho kidogo ambacho Mungu ametupa ama ametupatia, ni kitu ambacho kinakuwa hata yeye mwenyewe anakuwa haoni sababu ya kuendelea kufanya na tena jambo lingine tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu ya matumizi mabaya juu ya kidogo tulicho nacho. Kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa 1 anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo ama sina furaha katika miaka hiyo. Na alivyosema kwamba siku za ujana wako, hakuwa naongea na vijana peke yao ama na kijana peke yake, lakini alikuwa naongea na nafsi ya kila mtu na moyo wa kila mtu yeyote angali bado anaishi. Anasema kwamba mkumbuke. Anasema kwamba mkumbuke. Ana maana gani anaposema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako ama uzima wako? Amesema hivyo akijua kwamba bado katika namna yote, katika hali zote, hizo siku zisizo mbaya ni karibu zitamjia kila mtu. Sasa ni kwamba hizo siku zisizo mbaya zitakukuta ukiwa na hali gani, ukiwa na aina gani ya maisha. Ni kwamba kama utamkumbuka Mungu, kwa sababu kumkumbuka Mungu ni wewe kufanya lile ambalo alitaka ulifanye. Ni wewe kudumu katika mambo mema, katika kila tendo jema ambalo yeye alikusudia, alitaka ulifanye, alitaka uenende katika hilo, alitaka onekane katika hilo. Ndio kumkumbuka, kwa sababu Mungu ni yale ambayo mtu anakuwa anayafanya, yale ambayo anakuwa anayatenda. Ndio maana shetani ni matendo mabaya na Mungu ni matendo mema ambayo yanaweza yakawa yanafanywa na mtu wa aina yoyote. Sasa Mungu anatukumbusha nini siku ya leo? Kwamba tujitafakari, tujiulize kwamba kwa nini ametuacha hivi tulivyo, ametuacha hai. Kwamba kama anaweza kama ametuacha hai, ametuacha ili kwamba tudumu ama tuonekane katika kufanya yale yote ambayo alitaka tuyafanye, alikusudia tuyafanye, ambayo ni mambo mema. Kwa kuwa jambo lolote ambalo unaweza kunalitenda ama unalifanya ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maisha yako. Lakini kama mwenyewe anasema mkumbuke, maana yake fanya kila jambo ambalo yeye alitaka ulifanye. Fanya ili kwamba kipindi cha taabu ambacho kinakuja kwenye maisha yako kiwe ni kipindi ambacho kinakuwa cha matumaini. Lakini kama wewe ulimkumbuka Mungu kwa kufanya yale ambayo alitaka uyafanye, maana yake huenda naye mwenyewe anaweza kukukumbuka, ama ataona sababu ya kukumbuka ama ya kusaidia tena, ya kuwa tumaini kwenye maisha yako, ya kuwa faraja, ya wewe kuendelea vizuri. Kila uzima ama uhai aliotupa, ametupa kwa ajili ya kutenda mema. Ndio maana Biblia, kitabu hiki cha Biblia, mwanzo, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Agano Jipya mpaka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Biblia yote ni karibu na neno moja, ya kwamba mwanadamu aache matendo mabaya na afanye yaliyo mema. Na mwanadamu ama wewe na mimi, bila Mungu sisi hatuwezi neno lolote, hatuwezi tukafanya jambo lolote. Tukishakosa Mungu tutafanya mabaya, yale yote
yale tunayoyataka na yale ambayo hatuyataki. Kwa nini tutakuwa tunayafanya? Kwa sababu tutakuwa tumekosa kile kipoza joto ambacho ni neno la Mungu. Ndio maana hata Yesu anasema kwamba bila mimi ninyi hamwezi neno lolote, kwamba sisi bila yeye, bila Mungu hatuwezi tukafanya jambo lolote. Ni kwamba tutakavokosa msaada wa Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha yetu, lazima tutafanya makosa, iwe kwa kutaka ama kwa kutotaka. Tupo watu wenda tunafanya mambo mengi mabaya, na si kwamba muda wote tunakuwa tunapenda. Tupo watu ambao tunafanya umaraya, tunafanya uchafu wa kila namna, tunavuta mibange, tunakunywa mipombe, tunajichua, tunajizini, tunafanya mambo mbalimbali. Tunanena mabaya, tunatukana kama ni vijana, tunatukana matusi mabaya ya nguoni. Kwa nini tunafanya hayo? Tunafanya hayo, tunafanya si kwa sababu muda wote tunakuwa tunapenda, ila kwa sababu muda mwingine tunakuwa tumevurugwa na mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu. Tunakuwa tumevurugwa. Sasa katika vitu vyote hivyo ni kama tunatafuta faraja fulani ambayo iwe mbadala ya kuvurugwa tuliko nako, wa mazingira, wa maisha yetu, mazingira yote yanayotuzunguka kila siku. Ndio maana wote uende ushangaa, wenda una smartphone, una simu kubwa, usema ngoja niende TikTok, niende Facebook, niende YouTube. Si muda wote ama nicheze game. Si muda wote kwamba lile game ni nzuri sana, ama kule TikTok utapata jambo jipya, ama kule Facebook utapata jambo jipya la kusaidia. Ni kwamba wewe moyo wako kuna faraja fulani ambayo unatafuta faraja. Utaenda kucheza game, utaona bado ni kama moyo wako haujatulia. Utaenda TikTok, utaangalia vitu vya kelele na vichekesho vya kila aina, lakini utaona moyo bado haujatulia. Kitu gani ambacho kinaweza katuliza moyo wako? Kinachoweza katuliza moyo wako ni neno la Mungu peke yake. Kitu gani ambacho kinaweza kikatuliza miemuko yako ya zinaa? Kinachoweza katuliza maisha yako, moyo wako, ujana wako, binti wako, baba wako, uzee wako, ni neno la Mungu peke yake. Lisipoweza kutuliza neno la Mungu, hakuna kitu ambacho kitatuliza baba wako, kitatuliza ndoa yako, kitamtuliza mume wako, kitamtuliza mke wako. Unahitaji msaada wa Mungu na neema ya Mungu iliyo ndani ya wokovu. Yale yote yaliyoshindikana kwako yanawezekana kwa Mungu, na Mungu anaweza kusaidia kwenye namna yote katika hali zozote zile, lakini peke yako hauwezi. Mkabidhi Mungu maisha yako, mwelekeze Mungu, naamini naye atakusaidia sawa na moyo ambao utaonyesha kwamba unahitaji msaada kwake. Asanteni sana.